Chali ametoka tao manze. Sikizi nasikia watu wanaomoka tu huko kuomoka. Pesa pesa. Pesa tu town. Pesa. Aki tutoke tu huko. Kai. Nakwambia tu kuna mashida si nguo. Yes, yes. Nashanga tu hivi na basi. Warembo. Si mmerembeka. Nasana. Kai. Alafu sasa ni kuni tu. Si mnisalimie basi. Yani mmerembeka tu online. Guys. Yani watoto mko tu hivi guys. Si ndaoa 10. Si wacha nifika hapa kuna jamaa namchukua kwa dakika 2 3 alafu nirudi. Ndio. Na mmefurahi walai. Si mnaweza. Asante. Sawa, wacha nikuje hivyo. Kuna jamaa namchukua hapa alafu nikuje hivyo. Sawa. Sawa. Tumekuja tena, tumerudi. So ule jamani kwa nimeenda kumchukua, nimekuja naye sasa ndio huyo. So alikuwa unajua kwamba kuishi tu hivi hivi mwanaume si vizuri, unaona? So nikamwambia hebu tutembee huko kidogo tuone itakuwaaje. So unasemaje mtu wangu? So anasema ati anatafutanga mtu lakini kujitetea maishindo. So ndio namwambia wakati ndio huu. Kujitetea. So alikuwa anataka yani mtu angalau mwenye anaweza mtengenezea kaugali siku mbili tatu wakijuana. Sasa huko umetoka. Ni wangapi umepata huko? Ni mnataka huku? Papa, ni wende babo sibaha yanga mbaho wa ya mebe. Sasa anasema hivi. Anaona mko na bidii. Hello. Uri mnatafuta kuni. Yaani wasana mko yani mnajua kazi. Kazi gani? Si yani huko kwa umetoka afanyangi kazi. Afanyangi kazi. Ni mmekosa ndio mkatuona. Unajua watoto wa rembo. Kama nyinyi inafaa tu watafute mahali mupo. Unajua tukiwa huko. Kuna warembo. Unajua kupata mwenye mapenzi. Siwaambie tuko na kazi mingi nyumbani hapa. Kupata mwenye mapenzi ndio shida. So unaambie kwa zamani. So hapa nenya kwa za mlala. Mlala unachagua mgani ama mzuri. Bwana uyari. Kwanza ati mimi. Mlala wasi. Mlala za. Anati anataka tu msichana mmoja mwenye anaweza ongea na yeye angalau waelewe. Nenye mumalinge sasa. Si ungechukua Ungechukua huyo. Wali sina? Nandi anduvu kula kwa mu pesa mko kidogo wase wewe. Onono kwa mkulu mwana mmalu yule ila wae. Umbe sema. Saundo mela. Anasema hivi. Anasema hivi. Hey. Dada. Sapendo. Romo anazi. Waangira. Na yeye. Mtoto mrembo yani, mtoto yani. Papa inasalana ni ya munju. Hawezi. Anasema hivi. Anasema hivi. Eh? Atoe hamali ya ha hose. Baba hamali ya afanya la karu. Na si muone kitu tunaelewa. Anasema hivi atanataka msichana kama huyu. Anaweza ongea naye kidogo. Kama li hali. Sisi kama unaweza kubali muongee kidogo. Ni time ndio sina. Masaa yangu ni kubali. So ana halo marivi alinyamwecha mchuli mkachule nene. Ananipoa.
So, kwa nini hivi? Unamaanisha kwamba mara bila hiyo unaweza mpea time kidogo angalau ajitetee muongee na yeye. Simwarakishe, msimu. So kidogo tu alafu muongee naye. Tetea wezi vula hiyo sema na kurire kuva na bala hizo. Ndio ndio romaroma. Okay nangile. Safanya hivi. Wangila. Wewe fanyeni hivi. Ametoka kwa town anakuja hapa kutuongelesha sijui nini. Nataka fanyeni hivi juu anasema anaweza kuja nyumbani direct muongee. Kwa nani? No. Ati mimi wangila. Kwa nani? Wanakuja. Mave, unaona mave? Cheki. Cheki, tutakuja tuongee, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, vichilio. Najua watoto wa Rembo kama nyinyi, mkituacha sisi mnataka aje. Acha ninaacha watu wao aje juu ya pesa. Umejiangalia? Pesa zipo, pesa zipo. Hataki mapenzi ya pesa. Mali iko. Mkijiangalia hivi hadi kama umetoka hiyo town. Unaona nani hapa kiwa sana? Mnapoteza bahati. Hey, mnatujua. Hapo. Sepeni mkienda, sepeni natujua. Mchezi anata mwe malia, zata hivi anata mwe simba. Natujua. Anakenza visinga. Natujua. Mwendeni huko. Hivi nota. Mfiki bei ya sinashenye. Timushene, mushene, tona tusaka. Mmejiangalia. Nana wangile pia nefiku nani. Pia nalisa bilifi.